الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد بعد يكمشكر من يزمه سبحانه وتعالى na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu wa umma bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ametujalia kwa rehema zake na kwa mapenzi yake kuweza kuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini sambamba na hilo akatufanya miongoni mwa waumini ambao wenye kukubali kutekeleza maelekezo yake ya kufunga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu kwanza atukubalie ibada zetu za somo, na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kadhalika atukubalie ibada zetu zote ambazo tutazifanya ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ikiwemo hata kusikiliza darsa. Mungu watulipe kwa hili. Leo biidhnillahi taala tutaziangalia aya chache katika suratu Al-Jinni, nazo ni kuanzia aya ya tano ambapo maelezo yaliyopo katika aya ya tano yanaashiria kwamba yale maneno ambayo majini walikuwa wakiyasema, na haswa pale ambapo walipopita maeneo wakamkuta Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaisoma Qur'ani. Baada ya kuyaona hayo na kusikia Qur'ani namna ilivyokuwa tamu, namna ilivyopangika, namna ilivyokaa vizuri kimaana, kuna vitu vikawaingia katika nafsi zao. Vile vitu vikawasababishia waingie katika imani au waingie katika kusilimu, maana hao majini walikuwa si Waislamu wakati huo. Ndio maana ile aya mwanzo kabisa ilianza na qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni. Ile nafarun ni kikosi kidogo tu cha majini, na neno nafar katika lugha ya Kiarabu ni idadi iliyo kati ya namba tatu na kumi, katikati hapo, kati ya tatu na kumi ndio nafarun. Na wanazuoni wakatilafiana kwamba hao waliosikiliza hiyo Qur'ani kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikawapelekea wasilimu walikuwa majini takriban saba. Wako wanaosema hivyo, lakini wako wanaosema majini yao walikuwa tisa. Hawa walipotoka hapo ndio walikwenda kuwalingania wenzao. Sasa katika aya hii ambayo leo tunaanza nayo hapa, inaashiria kwa kusema wale majini maneno yao, wa anna dhananna أَلَّنْ تَقُولَ الْإِنْسُ وَالْجِنُّ عَلَى اللَّهِ كَذِبًا وَأَنَّا ظَنَنَّا أَلَّنْ تَقُولَ الْإِنْسُ وَالْجِنُّ عَلَى اللَّهِ كَذِبًا. Majini hao ambao waliosikiliza Qur'ani kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ikawapelekea wasilimu, walisema na hakika sisi tulidhani huko nyuma kabla ya kuisikiliza hiyo Qur'ani kwa uzuri wake, tulikuwa twadhani ya kwamba allan taqula al-insu wal-jinnu, ya kwamba hawatoweza kuthubutu wanadamu na majini kusema ala Allahi, juu ya kumzulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
kadhiba, uongo. Sisi tulikuwa tufikiri hilo kwa sababu aya nyuma alisema wa annahu kana yaqulu safihuna ala Allahi shatata, kwa sababu yaonyesha kwamba ibilisi alikuwa anawalingania na kuwaeleza kwamba ah, hivi nyinyi mna taarifa Mungu mbona amefunga ndoa naye mke, Mungu anao watoto. Sasa kwa kipindi cha nyuma hawa majini waliamini hilo kuwa ni kweli, lakini baada ya kuisikiliza Qur'ani iliyokuwa ikisomwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaona mbona yale tuliyokuwa tunaambiwa yanaashiria uongo, kwa sababu kwa maneno haya, kwa namna yalivyopangika, kivyo vyote haya ndio yanasema ukweli na haya ndio maneno ya Mungu kweli. Basi hilo lilipelekea kusema kama ni sehemu ya i'tidhari kutuadhuru, kwamba sisi kabla ya hapo tulikuwa hatudhani kabisa kwamba eti wanadamu au majini wanaweza wakathubutu kumzulia Mungu uongo kama huo, eti Mungu ana mtoto, eti Mungu anaye mke. Wao waliposikiza Qur'ani tu walisema matakhadha swahibata wala walada. Kiukweli kabisa kwa Qur'ani ilivyotuelekeza, hapana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukuka, ametakasika, hakujifanyia mke wala hakujifanyia mtoto. Yani hana mke wala hana mtoto. Kwa hiyo maelezo haya walikuwa wakiyasema hao majini baada ya kuwa umesha silimu. Lakini maneno ya aya iliyofuata, haya ni maneno yaliyosemwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anawaelezea hao majini na wanadamu mahusiano yao huko nyuma yalikuwaje. Mungu anasema wa annahu kana rijalun minal insi ya'udhuna birijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Mwenyezi Mungu anasema kwamba mambo yalivyo, walikuwa wanaume katika wanadamu wanataka hifadha, wanataka ulinzi kutokana na wale majini wabaya, lakini kwa kupitia rijali minal jinni, kupitia wanaume wa majini. Sasa majini walipoona ile hali kwamba kumbe tunatukuzwa, inafika hatua wanadamu wanatutaka ulinzi sisi, ilifika hatua Mungu anasema fazaduhum rahaqa, wale wanadamu waliwazidishia wale majini rahaqa, upotevu zaidi, walizidi kupotea kwa sababu walijiaminisha kwamba wao ndio kila kitu, na wakafika hatua mpaka wakaona kwamba Mungu si chochote si lolote. Katika aya hii kuna kisa kidogo ambacho tunasimuliwa kwamba asili ilikuwaje mpaka Mungu anaeleza maelezo haya. Katika zama za ujahilia, kabla hao majini hawajamuelewa Mtume vizuri na kwenda kusilimu kupitia Qur'ani walioisikiliza, yasemwa ya kwamba annal araba kanu idha nazalu wadiyan abathat bihimul jinnu fi ba'dil ahyan, kwamba Waarabu desturi yao hapo zamani katika zama za ujahilia walikuwa pindi wanapofika mahala au katika bonde, katika jangwa lolote, basi majini wale majini masela, majini wahuni, walikuwa wana tabia ya kuwachezea chezea wale wanadamu. Mala umefanya hivi, mala mtu kapoteza kitu chake ghafla tu kimepotea, mala yani ikawa vurugu mechi. Sasa kwa nini ilikuwa hivyo? Li'annahum kanu la yatahassanuna bidhikrillah, kwa sababu wale wanadamu kipindi hiko walikuwa hawajilindi kwa dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani hawapati ulinzi kwa kumtaja Mungu. Na sababu gani walikuwa hawamtaji Mungu katika kutaka ulinzi? Kwa sababu wanasema walaisa lahum dinun sahihun, walikuwa hakipindiko hawana dini sahihi wanaoifuata wala maelekezo sahihi. Tukitaka kujilinda sisi kutokana na majini wabaya, ili wasitufanye jambo lolote, tukalala salama, tukashinda salama, tukafanya mambo yetu kwa salama, tufanyeje?
walikuwa hawana namna kwa kipindi hiko. Fahamalahum dhalika ala an yastajiru bi'udhamaihim. Likawapelekea hilo juu ya kutaka ulinzi sasa kupitia kwa wakubwa wao, yani wakubwa wa majini. Fakana rajulu yakulu inda nuzulihi, na ilikuwa mtu inafika hatua anasema maneno wakati wa kufika mahala kwamba wanataka hapo tufanye makazi kwa muda, na wao ndo wapo sehemu ya ugenini. Wakifika kwenye eneo hilo tula ugenini, basi mtu mmoja anasema a'udhu bi sayyidi hadha alwadi min sufahai qaumihi, najilinda mimi kwa bosi wa eneo hili kutokana na wale wahuni wa watu wake, yani wale kundi lake la wahuni lisije likatufanyia mambo ya kihuni. Maana yake inafika hatua wale majini washenzi washenzi wa ovyo ovyo wabaya wabaya wale, inafika hatua wanawachezea chezea wanadamu katika michezo mbalimbali ambayo sio mizuri. Sasa ili wapate ulinzi lazima wamuombe mkuu wao wa eneo lile. Yule mkuu wa eneo lile atawaita wale wahuni wahuni, atawaambia jamani, huyo mgeni aliyefika hapa msimfanye jambo lolote, mumpe ulinzi huyo. Msije mkafanya mambo yenu ya kihuni. Huyu ni mgeni ambaye mimi ninamtambua. Ilikuwa wanafanya hivyo. Na asema fayabitu fi amnin wa jiwari minhum. Basi huyo mtu baada ya kutaka ulinzi huo analala kwa amani na kwa ulinzi utokao kwa hao majini wenyewe, ndio wanaomlinda yeye. Kwa sababu washamtaka, wakashamtaka idhini bosi, kashamtaka ulinzi bosi. Kwa hiyo bosi anawaamrisha tu vijana wake, huyo mumlinde huyo, msimfanyie jambo lolote, na muhakikishe asifanyiwe jambo lolote baya na kiumbe yoyote, nyewe ndio walinzi. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Basi huyu mtu analala kwa amani, hatta yusbiha, mpaka inafika asubuhi. Fala yara illa khaira, haoni chochote isipokuwa anaona khairi tu yale ambayo atakuwa anafanyiwa pale. Kama ni ndoto itakuwa ni ndoto ya kawaida, ndoto nzuri, hataota ndoto za ajabu ajabu. Warubama hadauhu ila tariqi waraddu alayhi dhalatahu, na wakati mwingine inafika hatua kama alipotea basi wanamuelekeza njia, kama alipoteza rasilimali yake wanamrudishia. Maana michezo ndio walikuwa nayo hao majini ambayo wahuni. Yawezekana mtu alikuwa na pesa zake anaamka, ndio alikuwa anasafiri hapo. Akiamka kile kitita cha nauli hakipo. Kashapoteza. Ilifika hatua kitendo cha kuegesha tu kwa muda. Kwa kuwa pale ni ugenini, wale majini wanafanya harakati zao, inafika hatua hajui njia alipotokea wapi wala anapoelekea wapi. Sasa wakawa wanataka ulinzi kupitia bosi wa eneo lile. Bosi anawatuma vijana wake wanamlinda yule mtu mpaka kunakucha asubuhi, na anakuwa salama, anakuwa katika amani. Baada ya hapo, kama kuna kitu walikichukua kutoka kwa yule mtu akajistukia kashapoteza, wanamrejeshea. Kama walishamfanyia michezo ya kumsaulisha hata njia ya kwenda, basi wanamuelekeza, bana njia ya kupita ni hii, yani akili inarudi. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Na wanasema awwalu man ta'awadha bil jinni qaumun min al yamani min bani hanifa thumma fasha fil arabi falamma jaa al islamu swara ta'awudhu billahi la bil jinni. Wanasema kwamba watu wa kwanza ambao waliokuwa wanataka ulinzi kupitia kwa majini ilikuwa ni kundi la watu wanaotoka katika mji wa Yemen, wanaotokana na ukoo wa Bani Hanifa. Hao ndio walikuwa na desturi hiyo. Hatuwezi kulala hapa bila ya amani. Kama utaratibu ni huu, basi tukifika mahala popote ugenini lazima tumuombe idhini bosi wa eneo lile. Desturi hiyo walikuwa nayo hao watu. Lakini ilikuwa kabla al-Islamia, zamani ya jahiliya. Jambo hilo kisha likaenea kwa Waarabu, wote wakawa na desturi hizo. Falamma jaa al-Islamu, Uislamu ulipokuja ukatoa maelekezo sahihi, unapotaka kujilinda basi ujilinde, usome hiki, usome hiki, usome. Na zikashuka sura kabisa, muawidhataini zinaitwa hizi.
zile ni sura za ulinzi. Qul a'udhu birabbi an-nas na qul a'udhu birabbil falaq, zile kabla hujalala hakikisha unazisoma hizo, ni ulinzi. Lakini dua mbalimbali ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezielekeza baada ya Uislamu kuwa umekuja, kazielekeza kama vile kusema a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa, bismillahi alladhi la yadhurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-samiu. Zote hizi ni katika adhkari za ulinzi. Kasema ulipokuja Uislamu ikawa sasa Mtume kaelekeza, ukitaka ulinzi jilinde kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na msijilinde kupitia hao majini. Hao majini kuto, wale wauni wao mpaka viongozi wao hawawezi kuwafanya nyie lolote ikiwa mmetaka ulinzi kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na hapo tunafundishwa kitu mimi na ninyi, kwamba tutambue mlinzi katika maisha yetu namba moja ni Allah. Narudia, mlinzi katika maisha yetu, mlinzi namba moja ni Allah. Kwa hiyo uhakikishe unayakabidhi maisha yako kwa Allah kabla hujalala. Mungu anakulinda. Na uhakikishe unayakabidhi maisha yako kwa Allah unapoamka asubuhi kabla hujaenda kwenye harakati zako. Usikurupuke tu. Usikurupuke. Na hii mpaka baadhi ya vijiji vingine ukienda huko unakuta zile desturi zile ambazo walizokatazwa Waarabu wakaambiwa waachane nazo, sasa wachukue ulinzi kwa Allah. Unazikuta hizo ukifika ovyo ovyo, kama hujajua taratibu za kutaka hifadha kwa Mungu inawezekana ikawa tatizo. Ukifika kama hujamkuta mndewa wa pale na ukaenda kutaka idhini kwake, inawezekana usilale hapo usiku kucha. Wanakijiji wanakuangia usiku kucha, shehe, usingizi upati. Na kama una maruhani maruhani kidogo ndo unaweza kujikuna piga kelele, wanakuja hao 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 hao, kwa sababu hujamtaka ulinzi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anatusimulia namna ilivyokuwa huko desturi za watu mpaka wakawapa kichwa majini. Ilikuwa ni hivyo, wa annahu kana rijalun minal insi ya'udhuna birijalin minal jinni fazaduhum rahaqa, kwamba walikuwa wanaume katika wanadamu wanataka ulinzi kwa kupitia wanaume wa majini, kwamba nyie mtulinde hapa, bosi wa eneo hili bwana utulinde bwana, sisi hapa ni wageni. Hali hii Mungu anasema fazaduhum rahaqa, wanadamu waliwazidishia majini upotevu na ujeuri mkubwa, kujiona wao ndio kila kitu. Kwa hiyo maneno haya anatusimulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ya nyuma yalikuwa yanaelezwa maelezo ya majini baada ya kuwa wamesilimu, wakawa wanaeleza namna yao huko awali kabla ya kusilimu ilikuwa kuwaje. Hapa Mungu anatusimulia namna maisha ya majini na wanadamu kwa kipindi hiko yalivyokuwa. Aya iliyofuata Mwenyezi Mungu akaendelea kueleza ya kwamba wa annahum dhannu kama dhanantum allan yab'athallahu ahada, na hakika hao majini katika historia yao huko nyuma kabla ya kusilimu, hao waliosilimu, dhannu kama dhanantum, na wao walikuwa na dhana kama ambavyo mlivyokuwa na dhana ninyi, walidhani kama ambavyo mlivyodhania nyinyi wanadamu. Dhana gani? Allan yab'athallahu ahada, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatompa tena utume mmoja yoyote, maisha yataendelea kuwa hivyo hivyo tu ya kiholela holela, hakuna mtume atakayekuja. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ujio wake, wako ambao wanadamu waliokanusha ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu walikuwa wanadhana kwamba hapana, maisha yataendelea hivyo tu, kila mmoja afanye analolitaka. Ilikuwa wanadhana hizo. Lakini majini kadhalika na wao walikuwa wanadhana hizo hizo, kwa sababu walikaririshwa na kuaminishwa hivyo na Ibilisi. Kwa hivyo
Maneno haya anayasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanaashiria ya kwamba dhana za majini walizokuwa nazo zamani ndio dhana ambazo walikuwa nazo wanadamu, kwamba mtume tena hatokuja, haiwezekani. Lakini hatimaye akaletwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wale wasomi wale walisoma Taurati na Injili walikuwa wanajua kabisa ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini wale wenzangu na mimi walikuwa hawatambui lolote linaloendelea. Kwa ndo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata shida sana baada ya kuwa anatangaza, jamani, mimi nimetumwa kwenu, mimi ndio mtume niliyoagizwa. Alikuwa anapata shida sana kukubalika, kwa sababu wako watu walikuwa wanaamini kwamba haiwezekani tena mtume kupatikana. Kwa hivyo haya maneno anayesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kutokea hapo aya inayofuata, aya ni maneno ya majini sasa. Wanasimulia majini. Majini wanasema wa anna lamasna samaa fawajadnaha muliat harasan shadidan wa shuhba. Na hakika sisi tulikusudia mbingu, twende tu angalau tukasikilize habari kule, kama ilivyokuwa desturi yetu huko zamani. Tunakwenda kusikiliza habari za mbinguni alafu tunazileta huko duniani kwa wanadamu, tunazipachika. Kwa hiyo katika yale ya kweli tukiyapata matatu, tunaongeza na mingine 90, tunaongeza na mingine 100 ya uongo. Kwa sababu yataaminika haya matatu, basi yale na yao 90 ngapi, hayo 100 ngapi, yote pia yatakubalika, kwa sababu haya ni ya kweli. Kwa hiyo wanachukua zile habari kule mbinguni wanazileta huku duniani. Tatu zinakuwa za kweli, wamezichukua kule, wameiba. Lakini pamoja na kuwa wamezidukua huko, wanakuja kuziongeza za kwao ili kuwapotosha umma, kuwapotosha watu. Sasa anasema kuna maajabu tuliyaona. Hakika sisi tulikusudia mbingu kama kawaida yetu, tukasikiliza baadhi ya habari tuzilete, lakini kilichotokea fawajadinaha muliat harasan shadidan wa shuhuba, tukaikuta mbingu imejazwa walinzi tena madhubuti, ni malaika wanailinda ile mbingu. Wa shuhuba, na tukakuta vimondo vimejazwa, vile vimondo kwa ajili ya kututoa nduki sisi, kutukimbiza na kutubarasa tusisikilize tena habari za kule. Tukaja kuwadanganya huku watu. Na hii Mwenyezi Mungu aliweka ulinzi huo ni baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupewa utume. Na katika hasil ya maelezo haya wanasema anna shayatina kanu awalan yastariquna sam'a, kwamba mashaitani walikuwa hapo mwanzoni wanakwenda kuchukua, kubokora, wanatohoa usikivu wa mambo fulani kutoka mbinguni. Lakini falamma ulida Isa muni'u min thalathi samawati, alipozaliwa Nabii Allah Isa waliziwiliwa katika mbingu tatu wasizisogelee. Ina maana mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Katika mbingu zile saba, maana yake unatoa tatu, mbingu nne wanaweza kwenda kusikiliza, lakini hizi tatu hizo kutoka kwenye nne kwenda tano na sita na saba ilikuwa marufuku kwenda kule. Tena waliziwiliwa bighairi shuhubin, pasi na kuwekwa vile vimondo, zile nyota zinazopita vimondo vinaitwa. Falamma wulida sallallahu alayhi wa sallama muni'u minas samawati kulliha bishuhubi, alipozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waliziwiliwa majini na mashaitani kwa kuwekwa vimondo, ulinzi wa vimondo wasisogelee kule. Hapo walipozaliwa tu. Baada ya hapo asema falamma bu'itha izdada tasaqutu shuhubi hatta mala alfada wasarat la tukhti'uhum famuni'u min as-su'udi bil kulliya. Asema zama
alipopewa utume sasa, baada ya kuzaliwa kulikuwa vimondo tu vilikaa kule, ili mradi asisogelee sheitani yoyote, asisogelee jini yoyote kwenda kusikiliza chochote. Inaweza wanaweza kuja kudanganya, hii ni wahyu bwana, ndio wahyu ilikuwa inaletewa mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna jambo kadha kadha kadha, hatakiwa taarifa za kule zikitoka zimfikie mtume mwenyewe, zisije zimepitia kwa majini alafu baadaye wakaja kuwachanganya watu, baadaye ikafika hatua watu wakawaamini majini badala ya kumwamini mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wakaziwiliwa. Sasa alipopewa utume ndio vilizidi sasa kuanguka vimondo, mpaka ikafika hatua vile vimondo vikaziba ile anga, na vikawa hivyo vimondo havimkosi jini yoyote atakayesogelea kule. Akisogelea jini yoyote anakula chuma, kila atakayesogelea anakula chuma. Hivyo ndivyo ilivyokuwa, wakaziwiliwa moja kwa moja sasa majini wasiende kwenda kusikiliza jambo lolote. Na ndio maana hata ukikaa unaweza ukakuta nyakati za usiku utakuta kuna nyota tunabisha mara imepita mara. Hivyo ndio vimondo, katika aina za vimondo. Ukiona hivyo kulikuwa na jamaa anataka kusikilize jambo kule, kashakula chuma. Kwa hivyo hivyo ndivyo ambavyo wanavyosimulia wenyewe majini kwamba da, hili lishakuwa tatizo upande wetu. Wanasimulia wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam'i, hakika sisi tulikuwa tunakaa katika mbingu ukaaji wa kusikiliza taarifa yoyote inayojiri mbinguni. Tulikuwa tunafanya hivyo hapo awali, kabla ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupewa utume. Lakini tatizo lilokuwa limejiri hivi sasa, faman yastami'i al-ana yajid lahu shihabar rasada, yoyote atakaye kusudia kwenda kusikiliza hivi sasa, muda huu tunaozungumzia, baada ya kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam yupo ameshaletwa, yajid lahu shihabar rasada, anakumbana na vimondo vinamgojelea yeye, asogelee tu apigwe. Sasa maelezo wakaamaliza kusema, wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada, hakika sisi hatutambui, hatujui hivi asharrun urida biman fil ardi, ni shari imekusudiwa kwa watu wa ardhini, kwa huku kuziwiliwa sisi tusende kusikiliza chochote kule kumekusudiwa shari kwa viumbe wa ardhini, am arada bihim rabbuhum rashada, au amekusudia kwa hao viumbe wa ardhini mola wao amekusudia khairi na uongofu. Hapo sasa ndo hatutambui kukusudia makusudio ya Mungu hapo ni yepi. Na hapa iko lugha imetumika katika sehemu ya shari, imetumika lugha ya urida. Urida. Baadaye maneno yakageuzwa katika khairi ikaja arada. Kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika moja ya nidhamu na adabu ya maneno, kuchunga nidhamu kwa Mwenyezi Mungu, Mungu hanasibishiwi shari. Mungu hanasibishiwi shari. Mungu ananasibishiwa khairi. Lakini unaweza ukashangaa, kwani katika nguzo za imani tunaambiwaje kule? Kwenye nguzo ya mwisho, antu'mina bilqadari khairihi wa sharrihi min Allah. Si tunaambiwa hivyo? Kwamba tuamini qadari, khairi, qadari ya khairi na qadari ya shari, vyote vinatoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Lakini hapa imetumika lugha kana kwamba hatakiwi kunasibishiwa shari Mungu. Nikupeni faida kidogo hapo. Hii inayoitwa shari ni shari kwa mujibu wa sisi, sio kwa mujibu wa kile kilichotoka kwa Mungu. Yaani iko hivi, utanielewa vizuri, iko hivi. Ikitokezea duka lako limepata dimeji yoyote, tatizo lolote, ima limeungua moto, kwa mujibu wa wewe utakavyokuwa unaona,
lakini Mungu kakusudia kheri, kuna kitu huenda kakusudia kwako cha kheri zaidi. Ila wewe kwa sababu jambo hilo lilikokaa, wewe unataka upate, basi utaona shari, lazima utanasibisha shari tu. Kwa hiyo ita hiyo shari kwa mujibu wa akili yako, unapoona kwamba hiyo ni shari kwa mujibu wa akili yako, ili isije ikakutoa katika imani ya sawa sawa, ujue kwamba inatoka kwa nani? Kwa Mungu. Haya, unaweza kukata rufaa jambo la Mungu? Basi unatakiwa ukubaliane hiyo kadari kwa kweli inatoka kwa Mwenyezi Mungu, basi utasema ile neno alladhina idha asabatum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi. Hata kufiwa, unapofiwa na mtoto wako, unapofiwa na mke wako, unaona bwana, unapofiwa na mzazi wako, we mfiwa lazima utaona hii ni shari kwako. Kivyo vyote utaona hivyo kwa akili yako. Lakini Mungu anasema bashiri swabirin alladhina idha asabatum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wape bishara njema wenye subira, kwamba wakipatwa na jambo wenye subira, hawa wanakimbilia kusema sisi sote ni miliki yake Mungu, na kwake yeye tutafanyaje? Tutarejea. Maana yake hivi, unanasibisha kwamba hili lilonikuta kwa mujibu wa Mungu ni kheri tu, kwa sababu yote ni vya kwake hivi. Ila kwa mujibu wa mimi naweza nikaona kuwa ni shari, kwa sababu nisharibikiwa. Sinaeleweka vizuri eh? Kwa hivyo ndo maana ikaja lugha wa anna la nadri asharun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Sisi hatutambui. Hakika kabisa hatutambui. Hivi ni shari ilikusudiwa kwa watu wa ardhini, kwa kuzimiliwa sisi tusiende kuchukua taarifa zozote, au Mungu amekusudia kheri kwa hao waja wake wa ardhini? Kheri gani? Kakusudia kwamba watu wamsikilize mtume na wamuamini mtume pamoja na maelekezo yake, ili wapate kuongoka. Sinaeleweka vizuri. Maana yake ni kwamba inawezekana ikawa Allah kivyo vyote amekusudia kheri, kwamba wakienda majini wakichukua taarifa wakizileta huku, watachanganya zile taarifa baina ya taarifa za mtume na taarifa za majini. Zikigongana inawezekana wakagawana mapote mawili. Kuna mapote, pote moja linamkubali mtume na kuna pote lingine litawakubali majini. Maisha yataenda hivyo. Sasa abakie mmoja tu wa kusikilizwa, nao ndio utaratibu. Ndio utaratibu. Hata taasisi au kwa nini lazima abakie mtu mmoja ndio wa kusikilizwa? Yaani final say yawepo. Hata kwenye nchi yetu lazima asikilizwe rais, ndio final say. Na kwa mujibu wa Uislamu tunamsikiliza mufti, ndio final say. Sinaeleweka vizuri. Ndio utaratibu. Sasa Mwenyezi Mungu aliziwia kule mambo majini wasiende kuchukua ripoti, ili awe msemaji ni mmoja na taarifa zinatoka kwake na wote wamkubali yeye. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Islam, zilikuwa ni aya hizi tano. Nataka tuzitafsiri kidogo, ili mradi tupate kujifunza na kujikumbusha baadhi ya mambo. Na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupokelee kwanza swaumu zetu na atukubalie ibada zetu zote. Na kwa muda huu ambao tumekaa hapa msikitini kwa lengo la kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kusikiliza maelekezo mbalimbali yanayohusu dini yetu, basi inshallah Ta'ala yale tuliyoyaacha tukitoka hapa tuyakute salama, na Mwenyezi Mungu atuboreshee vipato vyetu, isiwe tumepoteza muda, bali iwe tumetumia muda. Huu muda tumeutumia, hatujaupoteza. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa tuna yakini katika hilo, apate kutulipa kwa muda wetu huu tuliyotumia hapa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.